Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kwa sasa tutaweza kunyenyekea, tuweze kuomba kwa ajili ya kuendelea, kwa kuwa tunahitaji kumshukuru Mungu kila wakati. Yaani hatuwezi kuishi bila Mungu. Yaani Mungu ndiye anaye kuisha kila siku. Ni kwa sababu ya uweza wake ndivyo kwa maana tuko hai, na ameweza kutufadhili, akatunemesha, ametutendea yaliyo makuu. Kwa hivyo tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea, tukikumbuka Timotheo wa kwanza 2:1. Basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote. Na tunaona katika kitabu cha Waefeso 2:20 tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Amen. Na Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Amen. Na vile tunavyojua pia kitabu cha Zaburi 95 mstari ni ule wa 6, naambiwa njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele yake aliyetuumba. Kwa hivyo yule ambaye aliyetuumba, ambaye ni Mwenyezi Mungu, tunapaswa kupiga magoti mbele zake. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea, tuweze kuomba kwa ajili ya kusikiliza neno lake. Na kwa hivyo pia kabla ya neno tutaweza kumsifu kwa njia ya nyimbo. Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, asante kwa kuwa wewe hu mwema kila wakati, mfalme. Asante kwa asubuhi njema yenye utulivu, yenye anga nzuri ambayo umeweza kutujalia, mfalme. Umetuangazia mwangaza wa jua, ukatupea pumzi ya uhai. Jina lako lisindi kutukuzwa na limindiwe milele. Naomba uweze kutuongoza kwa ibada hii ya asubuhi. Utembelee kila mmoja aliyehudhuria hapa, mfalme. Neema yako isinde kuwa pamoja nasi, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo tutaweza kuimba wimbo namba 89. Wimbo namba 89. Tuonekana kwa kamera wewe. Wimbo namba 89. Unaenda hivi. Bwana asubuhi kucha nitakuinua. Sasa tukaribia pia. Basi kama peke yangu sitaki. Sawa, unaweza kutulia. Sawa, tutaweza kuendelea. Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka, na kuomba Roho yako niongoze nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umulinzi wao, matumaini wanayo utayatimisha, na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusa
Amen. 178. Sawa. Ngoja nzo nitafute, pengine hata sijui tune yake. 178. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia. Tuimbe pastor. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara zuri la Kanani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, ufuguza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba msana kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa. Ngapi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Wanazika stop. Sawa sawa. Kwa hivyo tutaweza kuomba kwa ajili ya kusikiliza neno ili Mungu aweze kutuongoza, aweze kutupea Roho wake Mtakatifu ili asinde kutufafanulia neno, kwa kuwa bila Roho Mtakatifu hatuweze tukafahamu yale yaliyo ndani ya kitabu hiki, kwa kuwa tunaweza kuyasoma kama storybook. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kufahamu maandiko haya na yaweze kutusaidia, kwa kuwa ni maneno ambayo yako hai, ni maneno ambayo yako hai, na tukiweza kuyakubali yataendelea kutuisha. Kwa hivyo tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea. Tunaomba. Ningeomba tuweze kutulia. Sawa pastor. Sawa. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, limindiwe milele mfalme. Asante kwa masaa haya tena ambayo umetujalia pumzi ya uhai. Naomba uweze kunena nasi, utufunulie neno lako kwa Roho wako Mtakatifu. Kila mmoja aliyehudhuria, naomba uweze kumpa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kufahamu, na ukweli huu usindi kututakasa mfalme. Tusamee mahali ambapo tumekukosea, ututakase hatua baada ya hatua, bali mapenzi yako yatimishwe, na nikupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, pastor. Amen.
Kwa hivyo kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 tutaweza kupata somo letu katika andiko hilo, na tunazungumzia kuhusu kujiweka tayari, kuhusu kufanya matengenezo. Tuweza kufanya matengenezo kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, hata kwa mavazi. Tunafaswa kufanya matengenezo. Kwa hivyo hatufaswi kuvaa kama watu wa dunia. Tunafaswa kugeuka kwa uwezo wa Kristo, yaani neno lake likituelekeza jinsi ambavyo tunavyopaswa kuishi. Timotheo ni wa pili 3 mstari wa 16. Neno la Mungu nasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Mstari wa 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Kwa hivyo kwa mujibu wa Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 inatufahamisha kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu na kuwaongoza na kuwaadibisha, tukaweza kuangalia ile mtu wa Mungu aweze kuwa mkamilifu. Kile ambacho kinaweza kutufanya tuweze kukamilika ni neno la Mungu. Litaendelea kututakasa kama vile tunavyojua 17:17 kitabu cha Yohana inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivyo neno la Kristo linafaswa kutuonya na kutuongoza njia inayofaa. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 3 na mstari wa 4 pia neno la Mungu nasindi kusema hivi: kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya ila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Kwa hivyo tunaangalia tunaona tuko nayo maonyo, na maonyo haya sio maonyo ambayo yanaweza kupendeza watu. Bwana Yesu asifiwe. Maonyo haya hayawezi yakapendeza watu wengine wale ambao wanapenda giza. Hivyo kwa maana nikinukuu John chapter 3 verse 19 na 20. Nuru na hukumu ndio hii. Yohana ni 3 mstari ni ule wa 19. John chapter 3 verse 19 inasema hivi: na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekwisha kuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mstari wa 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala aji kwenye nuru, matendo yake yasiye yakakemewa. Kumbe mtu ambaye hapendi nuru anaogopa kuja katika nuru ili matendo yake yasiye yakakemewa. Na kwa kuwa kuna vile ambavyo tunafahamishwa na nuru. Nuru ni neno la Mungu ambayo inafaswa kutuangazia kwa mujibu wa Zaburi 119 verse 105. Neno la Mungu ni mwanga ambao unafaswa kutuangazia jinsi ambavyo tunafaswa kutembea. Kwa hivyo hili neno litaweza kutuangazia jinsi ambavyo tunafaswa kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanaona kama mavazi hayana maana, hayana umuhimu wowote. Ndivyo kwa maana unaweza kuona mwanamke amevaa nguo ya mwanaume ama mwanaume amevaa nguo ya mwanamke. Yaani wanaona kama haina umuhimu wowote, lakini ni kwamba kuna umuhimu katika mavazi pia. Nitaweza kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari ni ule wa 5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari ule wa 5.
Neno la Mungu nasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo tunaimishwa asubuhi ya leo, ama tuna sauti ya Kristo inanena nasi asubuhi ya leo, tukiambiwa mwanamke asivae nguo ya nani? Ya mwanaume, wala mwanaume asivae tafadhali. Tunabamisha, tunaambiwa mwanamke asivae nguo ya nani? Ya mwanamume. Na mwanaume asivae nguo ya nani? Ya mwanamke. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Zaburi 119:3-5. Na jambo lingine tunafaswa kujua ni kwamba 119. Unaweza kuweka nguo, unaweza kuvaa nguo tu ni ya kike. Yaani mwanamke akivaa nguo hiyo, unaweza kuvaa nguo nyingine ambao ukitembea tu, ukiwa unatembea yani wewe uko uchi na uone. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nayo ni tabia mbaya. Wakati mwanamke atavaa nguo ambayo iko juu ya magoti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni dhambi. Juu ya magoti. Ndio. Zaburi ngapi? Atufasi Kwa Zaburi ngapi hiyo? Kifungu. Zaburi 119. Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. 2 Timothy verse 1 Timothy chapter 2 verse 9. Neno la Mungu nasema hivi, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kunjistiri. Kunjistiri ni ya kuweka, yani ukivaa uchi wake usifanye nini? Usionekane. Lakini kuna wengine wanavaa nguo kama silingi ikianguka chini, mtu akiteremka kuchukua ile silingi chini, yani anacho akiwa uzi. Najua mmenielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu anavaa hivyo, yeye ako na roho ambaye si wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo haya maonyo yanatufahamisha jinsi ambavyo tunavyopaswa kuvaa. Kwa maana unaweza kuvaa na uvae nguo ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanajua kuna nguo ya ukahaba. Ukahaba. Naweza kuwa unavalia na unaona uko sawa. Lakini wewe umeweka nguo ya malaya. Pastor simanena. Pastor endelea. Unaona mabasi ukijavaa pia yataweza kutangaza wewe ni kahaba, hata kama bila kusema. Ukiwa unatembea tu utajulikana yule ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Mithali 7 mstari wa 8 na 9 kuendelea. Na mmoja alionekana amevaa mavazi ya kikahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi utavaa uko hapa, lakini unaona kama sio makosa. Ulikuwa na swali ama Pastor endelea. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema kwamba tumeambiwa kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kunjistiri pamoja na andavu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hili ni kumaanisha kuna wanawake wanavaa mavazi ambayo hayawastiri. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo neno la Mungu liko wazi, linafaswa kutuonya na tukiruhusu kuenda sawasawa na vile Mungu anavyotuagiza, neno hilo litaendelea kututakasa, kwa kuwa ukweli ndio unaotakasa.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na bila tunavyojua nguo ya mwanaume ni suruali kwa mujibu wa Danieli 3:21, na nguo ya mwanamke ni sketi ama rinda. Na sio nguo ambayo unavalia ambayo iko juu ya ama suruali kubwa. Na ukiona mtu ambaye anavaa nguo ya iko juu ya magoti, kwa raha zake. Ni kwa raha zake, si ndio? Huyo dada ni mwovu shetani. Ndio mwovu shetani. Sasa tafakari. Kwa hivyo sitaendelea sana kwa sababu ya muda, bali hayo Mungu ameweza kutufahamisha asubuhi ya leo tuweze kufanya matengenezo kabisa. Kama wewe ulikuwa unavaa nguo ambayo ukienda tu wewe uko uchi na ujui na unafurahia, ujue hiyo sio tabia ya nani? Ya Mungu. Hiyo sio tabia ya Mungu. Mungu anaturuhusu vile ambavyo tunafaswa kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutaweza kunyenyekea, tuweze kuomba. Amen. Na Mungu wa amani asindi kuwa pamoja. Amina. Na asindi kutusaidia tuishi sawasawa na neno lake. Amina. Tutaweza kuendelea wakati mwingine jioni, Mungu akiona ni vyema. Amina. Baba yetu, tunakushukuru tena kwa ukweli ambao umeweza kutujulisha kuhusiana na mavazi, Mfalme. Jina lako litukuzwe milele, Mfalme. Naomba uweze kutuongoza katika neno lako zaidi na zaidi, Mfalme. Utusaidie tufanye matengenezo sawasawa kadri unavyoona siku ya kuja kwako imekaribia. Tutendee kile ambacho unaona kinafaa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.